Baada ya kuinstall Python, tunaenda kufungua CMD kwa kutest hiyo program yetu ambayo tuliandika. Hiyo program yetu ambayo tuliandika tulisave kwenye document. Kwa hiyo tunaenda kwenye document, kisha tunaandika keyword Python3, kisha jina ya file yetu ambayo ina ndani mwake hiyo instruction yetu. Tukipiga enter, tunapata majibu. Hello Tanzania, this is Python. Kwa sababu tuliweza kuandika kama hivi. Tuliandika hapo ndio program yetu ambayo tulienda kuandika kwa kutesti kama Python ipo installed kwenye kompyuta yetu. Kama vile tulikuwa tunatarajia kwa kupata hii maandishi hapa. Hapa tena tunapata 50. Wow. Okay. Hapa tayari tuna Python kwenye kompyuta yetu. Tumeshaona jinsi ya kuinstall Python. Tumeshaona jinsi ya kutesti. Yaani hapa tupo tayari kwa kufanya kila kitu. Okay. Na vitu ambavyo sasa tutaanza kujifunza kuangalia, tufanye kwanza program yenye itatuonesha tufanye program ya aina gani. Tunaingiza namba, tena inatuomba tena ingiza ingine namba, kisha tunafanya sum ya hizo namba mbili ambazo tuliandika. Haya, tutaenda kutumia vitu gani na vitu gani? To create nyingine new file. Kwa kuandika comment na Python, naweka hashtag kwa kusema kama hizi lines zote hizi tatu za kwanza hapa hazitakuwa compiled. Program ambayo inaomba namba ya kwanza kisha tena inaomba namba ya pili kisha baadaye inatoa jibu ya inatoa sum ya hizo namba mbili. Haya, tunatakiwa kwanza tu create variable ya kwanza ambayo itahifadhi namba ya kwanza. Tunaandika
N1 kwa kusema namba ya kwanza, input. Hii function input kazi yake ni kwa kusubiria mtumiaji wa hii program aingize namba ndani ya kompyuta, aingize chochote input. Tunaingiza hapa, itakuwa nasema give a number, give a number, ile ya kwanza. Namba ya pili give, tuseme give namba ya kwanza. Tunaandika tena hivyo hivyo input, andike kwa Kiswahili, ingiza namba ya kwanza, ingiza namba ya pili. Tunataka matokeo iwe kama hivi. Namba ya kwanza ukijumulisha na namba ya pili iwe inatupatia jibu fulani. Mizani tumechoongelea syntax. Syntax tulisema ni makosa ambayo muundaji anaweza kuingiza. Tuseme tuandike script 1.py. Enda sasa pevi kwenye kwa kurun hii program yetu. Namba ya kwanza tunaandika 5, hizo namba ya pili tunaandika 4. Jibu hapa inatakiwa iwe 9. Inatuletea 54. Ni jibu ya uongo, kwa sababu kitu gani tunahitaji? Tunahitaji namba ya kwanza tukijumlisha na namba ya pili ituletee majibu, lakini sisi programu yetu inafanya namba ya kwanza tukijumlisha na namba ya pili inatuletea 54. Hapo haikujumlisha, lakini inabibananisha. Kosa imefanyika ni kwa sababu ya hizi ma plus signs tulikuwa tunaweka hapo.
Kwa hiyo tukiziondoa tuna refresh tena, tuna rerun, natuambia tena syntax error. Syntax tusema ni makosa ambayo mtu wakati ya kuunda program yake atakuwa anaenda anafanya wakati iko naunda programu yake. Sababu gani natuletea hivi? Kwa sababu najuza hivi kabisa, hii ni namba au ni string au ni nini? Kabla tujatatua hili tatizo hapa, tujifunze kwanza data type za Python. Tujifunze data type. Tufungue nyingine hii tuiache tu hapo hapo. Data